难的人，却永远也找不到旧时的容颜了。Basi Alicia binti ilikuwa inatia simanzi. 是不是跟土匪有什么？Lakini haina haja ya kukaa na huzuni kiasi hicho. Kila kitu kinawezekana unajua katika maisha. Binti anasema ili nijue kila kitu kinawezekana. Ni lazima nilipe kisasi. Bei de gunya mensho. Ambia basi pole dadangu hayatakukuta. Danyan. Mimi. Bei tukui. Mimi najua. Utafanikiwa. Utafika na kwa kwenda. Jibai tiao shenmi. Anasema ni uchungu mkubwa mno. Zhe jiu shi xue. Baba yangu aliweza kunipenda na kunijali kwa kila kitu. Da, sasa historia binti, jamata wenge lilimkata pia. Ilibidi tu asimame. Chozi likatoka. Story hii ni kama vile ambayo inashabihiana kabisa. Ta kutoka toka geuka. Akawa anamcheka huyo msichana. Lakini sura ni nyingine sasa. Na binti mara kadhaa alishamkana ya kwamba yeye si yule anayemfananisha naye. Basi bibi alibaki pale akiwa mtu mwenye maumivu makubwa mno. Nyakati zilizoyoma hatimaye ikawa ni majira usiku. Kuna mtu anaingia hapa kwa kasi zote. Piga mafuta pale. Piga mafuta kila sehemu. Sasa hatujui ni nani, lakini ndo hali halisi. Baada hapo akakamata kiberiti, anataka kupiga moto pale kashamaliza na nasepa. Kwa nini inakuwa hivi? Ngome iliungua mzee mkubwa. Tanga! Tangfu si bushao hua. Nini kimetokea? Ni任务不是. Nini mbona kuja kwa kazi hivyo? Au yao zhongda, huo zhe zhongda jinzhan, fouze ni zhe duan fa pao bulio. Wo zhidao. Ai, na ren zhua. Mheshimiwa, ina maana taarifa hizi unazo ya kwamba kuna sehemu pameunguzwa moto? Shemu ren? Pameunguzwa? Tangfu bu jiu shi. Sami na kuambia habari zingine unajibu kizembe. Au shuo. Una maana gani? Ganga pumi, wo zhengde xie baogao na. Nina kazi muhimu ndio maana sikutaka kujua chochote kile. Ah. Oh. Acha. Basi nisamee. Ni sio shema? Kuna nini umesema? Oh. Ni sasa cha danga. Anasema kuna sehemu moja imechomwa moto. Utanjo. Hebu subiri. Ni hizi tien si chu yoda. Yizhi zai zhao ta, duibudai? Huida. Kwa sasa nitafanya kitu kwako kwa amri ya kijeshi. Sihitaji tuongee tena kirafiki. Hakikisha unafuatilia tukio hilo na kujua ilianzaje nilikwaje. Lakini leo jamaa anaonekana kuwa tofauti sana. Hayupo kwenye katika ile hali ya utani utani. Stori ya binti ndo bado imemuumiza. Mewo wa mimi, sei bushi tanshi ta. Eh? Zhe sha yisa? Wapi mnakwenda usiku? Jiu ni congming. Ni hai xiang zhihui zuzhi a? Ni shi bu feng la? Ni wei xiao shan dong? Zhe gunya gang gang bei wo men lia cong tu fei shou li jiu chulai de. Na ni you meiyou xiang guo, na xie tu fei wei sha gan? Kwa nini mfiche mkuu? Nimeshamwambia kwamba kuna msichana tulimsaidia. Sha. Kwa hiyo nimeshampa ripoti mkuu, nataka muone. Ni shao shao heng. Mbona akaa kimya? Ndio gao mia. Anjo busi ni neta. Mkuu wetu lazima ajue kitu chochote kinachoendelea kambini. Ojo. Ambia basi bwana, sikutaka kukuambia kitu. Ile kuna msichana tulimsaidia. Baya. Alikuwa amevamiwa. Kwa watu kamsaidia tu, haikuwa na haja hata kujua wewe. Si bwana tufei, bwana ni shuo la swa. Ambia yote anayekuja katika eneo hili lazima niweze kujua mimi kama mkuu. Zhou tuanzhang. Mkuu. 队在马家铺开展活动的时候，木兰姑娘帮了我们很大的忙。 Nadhani binti hana madhara yoyote yale, hata kama Tandui de tongzhimen. Kwa sababu inaonekana binti ambaye tayari ana maumivu makubwa kwenye maisha yake. Bao kanqing yongshi. Pamoja na wote lazima kujua. Tongzhi. Unamjua vizuri wewe? Chao. Nasema hapa. Sasa kama umjui inabidi unyamaze. Awe, ni yue. Tunahitaji kumjua zaidi. Nikizikana ahojiwe. Haishia dangji chunzhong. Anasema story yake inaumiza. Mimi nadhani haina haja ya kumpeleka kwenye kitengo cha kumhoji. Ni jopo pa xuanzhan dui de gongzhi. Atakuwa tu anaonewa. Jiangyishen, wo zheme gen ni shuo. Uko sahihi kabisa NS. Yime xuanchuan dui. Hao wanashindwa kuelewa tu. Ni ge wo bizui. Ka kimya. Chen wo. Dao. Liu xia. Chuo. Ba ren ge wo. Andaa kikosi maalum cha kumhoji msichana. Eh, ndo hivyo. Kwa binti lazima ahojiwe, iwezekani aje tu hapa anafukuziwa na watu afu ampokee hivi.
lazima wajue AZ kwa nini ilikuwa hivyo. Basi jamaa akawa ndani amejipumzisha muda huo, kwani usiku bado. Mara nyingi akipataga muda kupumzika huwa ana mawazo yanakuwaga mbali sana akiwa anakikamata kile kidani. Hii ilikuwa ni zawadi ya pekee kutoka kwa mrembo anaweza kumuita Hoya. Waive. Waive. Wo Zhou Zhengyao. Fungua mlango. Wo zhi dao ni dai limian. Nahitaji kuzungumza na wewe. Wo jin lai la. Jamaa yuko kimya. Taki mazoea. Basi kamanda Choya kabida ingie mwenyewe ndani. Shie. Ngalia hiyo. Wakamudo. Shishela. Okay, nitasoma baadaye kwa wakati wangu. Ni shundi shi shi buhwe wala ba. Anasema juu wakati mwingine unahisi kuwa tunafuatilia sana vitu vyako, lakini sio kweli. Ta xinshang shuo shima? Yushako sikuwa kuniletea karatasi. Juu. Anasema ndio nimeipokea lakini sijasoma pia. Kitu ambacho unashindwa kutuelewa ni kwamba unashindwa kuzingatia misingi ya jeshi. Jeshi linahitaji respect. Jeshi linahitaji nidhamu kubwa. Uweze kufanya vitu wewe kama wewe wakati tayari kuna viongozi wako wa juu, lazima washirikishe. Vitu vingine vidogo vidogo kwani mpaka ujue? Mbe hivyo ndivyo ilivyo misingi. Lazima ifuatwe nidhamu, heshima. Na kumpa nafasi ya kumumsikiliza mkuu wako. Hutaki kufanya kitu kwa kujiamulia peke yako. Hii ni mbaya na hairuhusiwi. Kupokea watu, kuchukua watu na kuwaleta katika sehemu ya kambi ni kitu ambacho hakitakiwi. Basi leo ni kunywa na kulewa. Watoto wa panya wa mbwa mwitu, mabanditi, chunye na kijana wake. Anasema unajua hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji sisi. Mimi ndio mkubwa. Kula vizuri, kuleo, kulala safi, hii ndio maisha hii. Langa. Asamku. Unu nalia. Kuna mwanamke ambaye namtafuta mpaka sijampata. Yule binti nijua mimi nitakuwa mke wangu. Miaka nyuma iliyopita. Sija alikufa, alifanyaje sijui mpaka leo. Yule ndo mwanamke wa maisha yangu, ndio maana sina mke mpaka leo. Basi babako akawa analia. Chunye, ambia mkuu. Piga moyo konde. Ongezea na kaunywaji. Hii mambo yawe sawa hapo. Badaka acha kicheko. Soya. Wajo pai. Anasema sio kwamba ninalia. Ulala. Kio changu ni chenye furaha kubwa kwa sababu naamini kwamba mpumbavu alikuwa akinisumbua wakati mwingi na yeye pia alishakufa. Baadaye anakuja kati ya moja wa pombe. Hantu wewe umechambila. Azama shimiwa. Hantu. Kuna ripoti muhimu. Ripoti gani tena mtoto wa panya wewe? Huso. Nini kimetokea? Hasa ni mabaoga. Si wa sio hulanga. Lazima ripoti zije kwa utaratibu. Ni mabada kichi. Watu tunakunywa, tunakula na kujua tabia za kipuuzi hapa. Kishalanga. Ndio mheshimiwa. Ni mbota. Majambazi wanakuja. Kula risasi. Sha zije shungi de. Ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi yeye hapendi kuletewa habari zenye kuumiza. Habari zake ni njema. Sasa ripoti zinazokuja ni kwamba kuna watu ambao wanaweza kuja kuvamia muda wote hapa. Ambia mimi siku zote niletee taarifa zenye matumaini. Sipendi taarifa zenye kuumiza.
离我而去。好了，我现在算是把兄弟请回来了。Sasa basi. 人事情。Wanaojipendekeza mbele yangu. Wanaojifanya wanafahamu mambo. 这下。Kinachobaki hapa. Ni kilio mbele yao. 咱们兄弟啊。Ninaingia mzigoni. 算是。Tawatafuta kila kona. 也可以。Chunye aje kushindwa na mtoto yote wa panya ambaye anajipendekeza mbele yake. Mimi ndo boda boda jicho moja. Dadeki.咱们兄弟两个，啥啥给见了？有福同享。来自莫发财的秘密。啥木西米哇？有。他发财哪儿？啊 ，kila kona。Anatetemeka mjomba nchumali. Kufatana chunye kifo kinakuhusu. Huu jamaa wazangi kitu kuhusu, kuhusu kuwa. Yani kuwa ni jambo la kawaida. Na hachagui anayemuua. Ukijipendekeza mbele yake, ukaenda kinyume na yeye, basi kifo kinakuhusu dakika hiyo hiyo. Udadeki. Chunye. Jicho la boda boda. Haya. Jamaa sasa akiwa hapa alikuwa anapiga zake ruti. Wa vipi? Sheikhwa, wameihwa kwamba. Mbona unasinzepa kwa pumzike nitabaki mwenyewe hapa? Binti anatakiwa kulindwa kwa sababu akipata unafu lazima apelekwe kwenye chumba ambacho kinaitwa investigation. Hao ni wajamaa ni wazee wa discipline kuweza kumfuatilia binti kiundani zaidi. Lazima kuna kitu kwa nini binti alikuwa akifuatiliwa na wale manyang'au. Kwa hiyo anamsubiri apate unafuu. Sasa jamako akawa na vizia kwenye chumba cha binti usi. Muda ule ule wakati walinzi wakiwa kule kwa nje. Akapitia dirisha. Binti alishakwisha kuisimulia historia ya maisha yake. Anaamini kabisa binti ana matatizo na pengine anahitaji msaada. Vipi? Anasema niko poa. Ni sema la? Nazani? Ni nandao shisha? Umde nabidi niweze kukutolosha. Isem sinzuri kwako tena. Ni nangu zao chukanji? Na kuomba ni kuondoa ya hapa. Ni chik tiara. Tafadhali. Ni bupa. Ok sawa. Tanyanyuka mwenyewe hapa. Aya. Chisho ni hakuwa uu. Utanyanyuka yu na umwa. Chingdole. Mimi nitakusaidia. Nitakutolea ya papa dilisha. Nitakupeleka hadi kwako. Na ho. Apana. Mimi naweza nikaenda peke yangu kwa muda huu kwa sababu si hali mbaya sana. Nitafika mwenyewe. Ila tu issue ni kwamba nisaidie namna ya kutoka hapa. Utakuwa umenisaidia zaidi. Umekubali eh? Okay. Haya. Jamaa anataka binti aingie kwenye mahojiano kule kwa sababu historia inaweza kumsimulia binti ana makosa ila anawatafuta mabandit kwa sababu walishakwisha kuondoa maisha babake. Kwa hiyo jamaa kaona hapana. Huyu binti anahitaji msaada wake. Basi askari kome baki hapo bado tembea tembea hapo kulinda. Hakuna mtu atakayetakiwa kuingia pale. Ndio nesi alikuwa analeta moja kati ya chakula na baadhi ya dawa. Aisha. Anasema anahitaji dawa mgonjwa. Sema okay. Pelekee. Basi. Binti akawa analeta dawa. Kumbuka? Binti alisha sepa. Mara, anakuta jama. Wevunga. Nini? Nisi mbukuiku ya sisi. Hakuna mtu konje? Nga laika maa. Yesu. Kamiya kuna askari. Umingiaji uku. Nibupa. Yore binti uku wapi? Kwanji uku wapi? Yuku wapi? Nishote. Nisha mtorosha yule. Ha, niyobushi chote. Masana wa jama wanaka akiru. Atarenda kumuhoji vibaya kwa hafu wa mpige na magwana kumzibua uku. Shaiza. Nisha mtorosha kasha undoka zake. Mula nkunya. Anasema lakini umefanya vizuri kumsaidia ule dada. Ta. Ana story ambayo inasikitisha sana. Eh? Yale. Kona yunga mkono hii. Wasaibuwefan. Anasema ndiyo. Sikuwa natuna jinsi ya kumsaidia. Dushu wefan chilu. Maana ngebaki hapa mumba yangekuwa magumu kwa haki. Eh, mtanda. Sasa tuafanyaji. Nishu tush. Mimi nikiulizwa kuhusu msichana najibu nini? Senza nichang. Na unajua kabisa mindo likuwa nikimuhudumia. Ni kwanda chengkwa. Ebo achani zwa bali. Kuida wada wani. Nataka kujua. Niso lao chi. Kujua kitu gani? Lao san. He? Si hasi lao. Ebo potezea bwana. Huang Yifei. Huang Yifei. Wakani shu. Niambie kuzo msichana pia ni aniyako mbona msaidia hivo. Yama atajibu uyo. Mungwa diisha nasepa. Zaijia. We karale huko. Haya basi. Binti alijikokota hali katika timu yake hii. Nikwambie tu ya kwamba hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 22 katika bonge la picha.
wanaweza kuita Diris, wanaweza kuita Catch the Wolf. Sehemu 22 tunamaliza hivyo. Hebu tusonge mbele katika sehemu 23. Tukiwa tunazidi kutifua vumbi sio kawaida. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo ni swafi kabisa.